hii ganda iko tight. Ganda iko tight na Oscar. Ganda iko tight na Oscar. Kwa hivyo sisi tuko na Oscar na Oscar na sisi. Haya, hii hali ambao wameongea, huu ni upuzi na ni ujinga. Kwa sababu mheshimiwa Oscar amebadilisha system. Anaenda mashule na kujaza form za shule za watoto pale pale. Hakuna wazazi wanaoenda kutafuta karo ama basari kwa nyumba yake Oscar ama wasichana, hakuna. Hizi siasa za uchochezi na namna alivyo Oscar wetu, kiongozi wetu, hata wakafanyaje hawataweza kumtatiza Oscar Wanje. Oscar Wanje ni kiongozi ambaye amejitolea kwa maendeleo, si kwamba amejitolea kutafuta kazi. Oscar Wanje alikuwa atafuta uongozi, na kwa hakika uongozi wake twausherehekea, twaupenda, kwa sababu yualeta kweli maendeleo. Huu ni wivu tu, anafanywa wivu. Yeah? Sasa huu ndio uchawi wa mwisho kabisa, ndio huu. Mesikia hivyo? Hatutaki. Na wakome hao.